ubude kwa samata yangu. Leta simata. Eh, sasa na yeye mone, na yeye msendo yao. Kani tume mama yeka. Mama. Eh. Mama mujilete babili. Eh? Yeta babili. Yangua. Yangua. Maroku nyuku kuyiga kunyiganyiga mu ne yagali kudda muzanyu. Kole sete tekono kwe uba ubo kulabukana na abasisi. Bo kuchalo bawa. Mwangu we bude bugwa ko mbera kutamataba. Eh? Baby somo yeli mujitade. Eh. Yeah. Later! Nekendeleza. Yeo, watu je kumu, watu je, watu onyeza. Uche mabela natuka mamuna tetusa kula simu. He? Kwa mma. Nedi wanae, wayambi kwanga. Watu yambi. Jikuwa tante, uwe bati. Uwe bati, jikuwa tante. Jikuwa tante voti, jikuwa tante voti. Ya, na kenzo jikula, usente kwa simu kwa tipeko. Tuwabade kutu, tuwabade babili ingate ngangolo ndela. Tata, ugena jisula. Ugena jisula wansi. Toku mkwasi kwa. Jikote. Bote. Jize onje jira uwa waza sinami mikono. Singo usi. Tata kwa ati simu woti, woti, woti. Kwa kwa asatu wana. So kwa asa. Tata anda ina ule kambina mbili. Kwa asa wanunda gepo sasa na wewe. Eri bweti. Bweti uwa. Kati nyueza, nyueza, nyueza. Kati. Eri bweti mwendi mwatu. Ah, tayo agenze ko. Kati njaga la WhatsApp anta. WhatsApp. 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 Eh, ha, eh, yo vive la WhatsApp. Eh, me puli la bomu. Eh, pera, oniga ano? Kati no twala. Eh, butambula. Kada rede se eh, butambula. Eh, kati ogambi ya kalachi? WhatsApp. WhatsApp. Eh, WhatsApp. Nakanyenya neke mula okwata e chibili gali wa chibilige chibilige whatsapp ye tali whatsapp tajili na bweti eh ate kunanyeze mwanwa muku jabagamba mo eriwe kubira biwe imu eh eh ebereje kwata obudda yo kwata wa to kwatao nya tembogole yujo mbogole de. Ukina bita na we. Uluze simu ya nyangu kugenda ko. Kuzayo. Jamuwa mugaro kwa Cesar. Nyeze simu ya kusituka kwekwe. Kati wawo ya gala kunga kubida muntu. Udena ati. Nuku ataka na kanto wakafana ni simu. Uchiteke ndikati nkole lamu. Nuku ataka fana. To usiru. Uumba tutu. Niku gamba kwa tena to kwa tena. No. Kati kwenye mauwe mwina. Kwanji. Kwanji tata. Kwanji. Anti tata guwa nkoze senso vi. Kati wano uloko lenso vi. Kata gamba wawali wa mangiri. Wano uloko lenso vi. Wano uloko lenso vi.
Bo wano buliwo ko lenso byo jinzo chichu. Ah ngambye buti. No usiru. Obumba tutu. Chazali wawa. Ani. Gwetaka nakuta busigu none ne gwetaka.